tuko sehemu ya tatu leo. Leo tuko sehemu ya tatu ya kuwa ambasada, kuelewa kuwa balozi wa Yesu, kuwa balozi wa Mungu. Bwana sifiwe. Na ukiwa balozi wa Mungu, yeye Mungu mwenyewe anakutetea na anashughulikia maisha yako. Tuko sehemu ya tatu. Na hatutarudia summary ya Friday ama ya Sunday, hatutarudia. Tunaenda mbele. Lakini usisahau the scripture, our scripture iko katika kitabu cha 1 Corinthians. Bwana sifiwe sana. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Fungua hiyo tusome. That is our scripture, but we are not summarizing anything. Ya last week, kile ambacho ulipata last week, kana hicho. Wacha leo tuongee sehemu ya tatu. Praise the name of the Lord. Sema amen watu wa kanisa hili. Hallelujah. First, 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Somebody read it for press. Alafu tuende mahali ambapo ningepanda tusome. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20. Tulisoma the first time tulipoanza, na tunaendelea sasa katika jina la Yesu. We are therefore Christ ambassadors. As though God is making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf. Tunaomba kwa niaba ya Yesu. Be reconciled to God. Nyinyi mupatanishwe na Mungu. Bwana sifiwe. Hallelujah. Maandiko yanasema, maana sisi ni mabalozi wa Kristo, tunamwakilisha Mungu. Na tunawasihi nyinyi mupatanishwe na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi watu wale wameokoka, mtu akiokoka huwa anafanyika anabasanda, balozi wa ufalme wa Mungu mahali huko. Wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu mahali unafanya kazi. Wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu katika familia yenu. Wewe ni balozi wa Mungu katika area yoyote ambayo unafanya kazi. Bwana asifiwe. Let acha kwamba watu wakikuona, they will see God in you. Amen. Watu wakikusikia, watasikia Mungu. Watu wakiona vile unafanya mambo za kwako, zako, wataona Mungu ndani yako. Watu wakiona kanisa hili, they will see watu ambao wako na Mungu. Bwana asifiwe. Sio kitu ya kusema hiyo kanisa hili iko pale ya Mkamba, wale watu wako hapo ni wachafu sana. Wa unajua ni watu wanaongea huko duniani. Hiyo kanisa ya Mpanda ule Mkikuyu iko pale. Wale watu wako hapo kwa kanisa ni wafure. Lakini Mkikuyu mwenyewe ni mzuri. Wewe. Bwana asifiwe. Everybody is an ambassador. Kila mtu ni balozi. Hebu sema kila mtu ni balozi. Any woman in the church, you are a Christ ambassador. Hello? Hebu sikiza. Ukielewa hii mambo huwa ninawafundisha, and then unasimama nayo. Sasa ndio unasikia, kuna kitu my brother, my chairman amesema. Na hii kitu ni ya kusaidia kama inawezekana. Hii kitu inawasaidia wafanyabiashara wote, wale wanafanya biashara hiyo ama wale wanafanya kazi hiyo. Bwana sifa sana. Amesema hivi, and I repeat, ninasema. Anasema kule reserve watu wao wanaenda sokoni Tuesday ya kwetu ni namba Wednesday na Saturday. Bwana sifa sana. Na watu wa huko wanajua tunaenda sokoni Wednesday na tunaenda Saturday. Unajua sahi mambo ni mbaya. Kwa sababu kesho watu wengi hakuna huko. Kwenye masiku yetu. Sasa hiyo kitu inaweza sumbua mtu anajiuliza, sasa mimi kama kesho sitarauka alafu. Sikiza nikwambie, there is God. Hebu sema there is God. Inaweza tendeka ya kwamba kesho ile sehemu wewe unaorauka ndio kuna hiyo mambo makali. Bwana sifa sana. But ikiwa utakuwa balozi wa Kristo, kila najaribu kufundisha ile ile siku utarauka, God will be on your side. Amen. Si useme amen. Amen. Ile siku ambao utatoka uende kwa shughuli zako na kazi zako na biashara zako, God will make sure that atakulipizia kisasi ya jana na ya leo. Can you say amen? Amen. But for these things to happen like that, we must accept to be his ambassadors. Hello? Amen. Kuna siku kulikosekana chakula Israeli mzima, na mtu wa Mungu ndiye alikuwa amesema hakutanyesha. But because he was an ambassador,
Mungu alihakikisha anaamurisha nini? Sema. Si ulisoma hiyo Biblia. Kwa sababu yeye alikuwa balozi wa Kristo. Mungu alihakikisha anatuma kunguru. Ndipo Mungu ama nitaje. Walete chakula nyama. Si Mungu akuamurishie za kwako. Si useme amen. Today we are reading, no, tunasoma first Thessalonians 1:20. Sio neno mgeni. Ni kitu ambacho mimi nimeshasoma hata jana ama juzi ama nimeshasoma siku nyingine. Lakini kuna kitu nataka tuelewe hapa kwa dakika chache. Tuingie ndani na usiwache Bwana siku sana. Wewe unafungua Biblia yako, fungua Biblia yako first Thessalonians. For we are Christ ambassadors. Kuna neno ambalo tulikuwa tunatumia sana ilikuwa inasema as far as you can see. As far as you can see, the Lord will give you this land. And then we say, as far as you can see in the word of God, the Lord will give you what you see in the word. Kile unakiona kwa Biblia, Mungu atakupatia hicho kitu. Bwana asifiwe sana. First Chronicles chapter 28. Na kwa kuwa tukisoma mistari miwili miwili, which we will be reading two verses. Tunaanza verse 1. I want us to understand vile mtu anafanyika balozi na vile Mungu anafanya kwa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni kijana sahi, kijana, msichana mfulani, you are a Christ ambassador katika nchi yako. Kitu kimoja niliamua na mnikumbushe. Brother Duncan, nikisahau, unajua miaka ikiendelea na sasa. Nikisahau vile nimesema leo, unikumbushe. Kuna kitu ambacho mimi nilisema nikiwa pasta. Ninaongea kuhusu vijana kuwa balozi. Sijui kama nimeona siku hizi vijana wa fulana kama mimi wanakuja kanisani wamesokota na marasta. Mtendo wako sawa. Alafu wanapaa kitu zingine wanatoka hapa hivi. Wanakuja tena. Alafu wanakuja hapa kucheza. Niliamua mimi kama pasta. Wakikuja wa imani nawaambia wewe. Kwanza wende unyolewe. Amen. Nikisahau nikumbushe. Amen. Ninaweza kaka wakuje. Kukuka wakuje. Na uwele nikiongea. Kukuka andili kani. Nikumbushe. Bwana asifiwe. Tunawaambia you must be a ambassador. Kuna vile mtu anaweza kuconduct him or herself in the church. Ukakuta hii si ambassador huyu. Huyu si ambassador huyu. The way huyu mtu anajiconduct. The way huyu mama anambia. Huyu mama ameolewa. Lakini vile anambia. She is not an ambassador. Hallelujah. Mm-hmm. We are here to know the truth. We are reading verse 1. Second verse Corinthians chapter 28, verse 1. 20 na verse 2. Inasema hivi. Mwana Daudi. Na. Atakusanya ya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli. Na Biblia ya Kiingereza ungojee nataka kusoma hiyo verse. Kwa makabila, Israeli na vikosi waliotumikia mfalme. Makamanda wa maelfu, makamanda wa mamia, wasimamizi wa mali yote na ng'ombe, wote wa mfalme na wanawe pamoja na maofisa na mashujaa na askari wote mashuhuri. Kiingereza hiyo basi. Nilikuwa nataka hii neno Daudi akawakusanya. Unaiona kwa Kiswahili? Na Kiingereza inasema David summoned. Hiyo neno tu peke yake. Daudi akawakusanya. David summoned. Hiyo usiwache mahali, twende basi chama Kiswahili basi. Usiwache hiyo maneno mawili. Summoned akawakusanya. Mfalme Daudi akasimama na kusema. Mfalme Daudi akasimama akasema. Enyi ndugu zangu. Enyi ndugu zangu na watu wangu. Na watu wangu. Nisikilizeni. Nilikusudia moyoni mwangu kujenga nyumba kwa ajili kama ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Aha. Kiti cha kuwekea miguu ya Mungu wetu. Na nilifanya maandalizi ya kujenga. Ni hivyo. Tumesema tulikuwa basi ni nini? Angalia hapo. Bwana siko sana. The Bible says mfalme Daudi awakawakusanya Yerusalemu wakuu wote wa Israeli. Maofisa wa majeshi.
makamanda wa majeshi, mamia kwa maelfu, na watoto wake, hata wale ambao walikuwa wanasimamia mifugo, akawafanya nini? Akawakusanya. Akawafanya nini Kiswahili? You are not speaking. Akawafanya nini Kiswahili? Akawakusanya. The Bible says ya Kiingereza, he summoned them. He summoned them. Ma viongozi kwa mamia, makamanda wote akawakusanya pamoja. Sema amen nikueleze kitu. Kitu kimoja nimejua kingumu kwa hii dunia ni kukusanya watu pamoja. Bwana asifiwe. Yaani ujaribu kukusanya mke wako na watoto na mtoto wako na wewe. Unakuta mtoto anaenda pande ile. Mama watoto na yeye anaenda pande ile. Na mzee naye anaenda pande ile. Bwana asifiwe. That is one of the problem facing young young sita ambayo ina face dunia wakati huu. The problem ya kitu kinaitwa unity. Hebu sema umoja. Umoja unakosekana kwa familia, unakosekana kwa kanisa, unakosekana kwa taifa. Kama kuna kitu ngumu kwa nchi yetu ya Kenya, ni kukusanya watu wa Kenya waende laini moja, pande moja hiyo. Wewe ndio ujui ungekuwa president ndio ungeitwa. Daudi aliwakusanya, he summoned them. Wote walikusanywa pamoja. Kwa mama yenu mko wangapi? Sisi kwetu tuko wawili. Kwenu mko wawili. Ama kwenu mko watatu. Wewe na mume wako na katoto kamoja. Wewe na mke wako na watoto wawili. Bwana asifiwe sana. Do you come together as family? Do we come together as church? Praise the name of the Lord. Unajua unasikiza ni kama kuna mahali pengine naenda. Sikiza kila nasema. These are the points nataka uelewe. Bwana, by the grace of God, mimi ni mchungaji mwalimu. Mimi. Tuko pamoja kanisa. Maandiko yanasema Mungu Daudi alikusanya Waisraeli pamoja. Kama kuna kitu unastahili ushughulikie mtu wa Mungu. Katika ile maeneo huko, shughulika vile mtakuwa sauti moja. You and your husband, you and your wife, you and your kids. Bwana asifiwe sana. Lakini unaweza kujua mimi si wewe. Mimi nani ndio nyuma nasema? Ninataka tuende pande hii. Johnny anasema anataka kwenda kupiga mpira. Huko. Football. Alafu Faith na anasema anataka kwenda kujifunza kuimba. Mama yao naye anaenda na huku. That is the problem facing a lot of people. And we are silent in the church. Na tunasema kila kitu kiko sawa. Hakiko sawa, hakiko sawa. Bwana asifiwe. Hebu niulize. Niulize wazazi, wazazi niulize, hebu niulize. Where are our children? Watoto wetu wako wapi? Kuza mwanzo niulize watoto wetu siku hizi wazazi wako wapi? Bwana sasa ninajua nyinyi mmekulia. Nini? Nini? Mzee na mzee na mzee. Bwana sasa. Kule mlitoka kule kwa kule ukamani ya wenu. Bwana sasa. Do you know, do you remember kuna makanisa ambayo ukienda kwa hiyo kanisa unakuta ni watu wazee. Kwa hiyo makanisa unajua? Unajua vile inaitwa? CPK. Unaenda kwa kanisa unakuta hiyo kanisa hata watu wa praise and worship wako na nywele za white. Wote. Bwana sikuwa sana. Sasa swali ni watoto wa hao watu wako wapi? They were not able to summon. They were not able to summon. Please, I know your daughter is a small girl. Hakikisha una summon that daughter from that place. Ukikosa kumsummon from there, kuna siku utajaribu kumkusanya. Akwambie buda. I'm telling you, utajaribu kumwambia twende church, akwambie you know mom sikiliza. Si kama zamani. Ati nini? Amungu leo, amungu leo tutaendelea pale. Sikiza maandiko yanasema Naomi because he was an ambassador of God in Israel. He summoned Israel ya kawambia, kusanyikeni hapa niwaambie kitu. Go and summon your family. Let us summon ourselves here in the church. Hiyo ni ile kitu ngumu na hiyo kitu nimezaa hiyo kitu na sio ukweli. Yaani kusummon watu, kukusanya watu mahali pamoja hivi. Waende the same direction. Hiyo ndio kitu ile ngumu. Lakini waje niwaambie. Nini mkitaka kusema mimi ni dikteta hii kazi. Mimi nimesoma Biblia. Huu ndio ukweli. Unaona this boy? Hawezi kwanza kwenda kanisa. Akikula ugali yangu. Si mimi.
Kama anakula ugali ambao ni pesa zangu zimenunua, lazima akuje. Amen. Na akikata, namwambia ndio akakaa vizuri. Basa hiyo kitu unasema imeandikwa wapi? Enda uangalie Genesis. Wakati Mungu alikuwa anaenda kuharibu Sodoma, alipitia kwa Lot, alipitia kwa Ibrahimu. Alipopitia kwa Ibrahimu, Mungu mwenyewe alisema, nitamficha Ibrahimu ile kitu nataka kwenda kufanya Sodoma, na ninajua yeye ataamurisha watoto wake wanifuate. Niliona hiyo kitu imeandikwa ati Ibrahimu ataamurisha watoto wazazi. Nisikilizeni. You have to summon your kids. We have to summon our kids under this king. Muna kubaliana na mimi. Na usikasirike. Bwana asifiwe sana. Hivi tutakusaidia hivi. The Bible says, Daudi aliwakusanya wote, and then they came. Bwana asifiwe. Naomba Mungu kwa sababu hata sisi ni mabalozi. And we are Christ ambassadors. I pray that in this church, your spirit ambayo ilikuwa imejaa Israeli, that they can hear the voice of David. Your roho injaa hapa. Amen. Your roho injaa kwa familia yako. Amen. Ya kwamba ukiambia, hey, are we together church? Amen. Ninajua unajua wimbo wewe. Unajua wimbo inaimbwa ambapo hivi. Weni leo ni leo. Hiyo wimbo inataka Simunajua wale watu wanaimba hiyo wimbo ni watu wa familia moja. Do you know that? How comes hiyo kikundi kubwa ya watu hivyo inaweza kutoka familia moja ikaimba wimbo mzuri hivyo mpaka tunaitwa mpaka ukenda na Tanzania? How comes? Na ni wa familia moja. It is because one of them summoned them. Amen. Lakini sasa wao kisikia hiyo kwa TV kwa radio hapo unasema hiyo kwa wimbo ni mzuri. Kukiwa na chaade hiyo ndio wimbo tunaimba. Leo ni leo. Kwa harusi hiyo ndio wimbo tunaimba. Ni kwa sababu kuna watu walielewa. Summoned. That Bwana asifiwe. Amen. Unaweza kuja hapa in the church ukaimba wimbo mmoja na prince na ndugu yake. Wana simama hivi mkiwa watatu hapa. Wewe na Vena na Wambo na Baba Vena. Nasema leo tuko na wimbo kama familia. Ni wangapi wanaweza hivyo hivyo? Akijaribu kuambia mtoto tuko hivyo wimbo, anaambia baba anataka kucheza ngoma. Hey, there is something wrong somewhere. Wana simama sana. Let us come together in oneness that we can do something profitable. Amen. Hello. Enda kwa makanisa leo na uanze na hii. Bwana asifiwe. Enda uingie kwa makanisa na uanze na hii. Unakuta kwamba watu wakienda hivi, kuna wengine wanaenda pande ile na wanasema tuko na roho. Wewe nilijua nikawaambia hivi. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Daudi aliwakusanya and because he was an ambassador. There is a point nataka kusisitiza hapa. When you are an ambassador, what you say katika ulimwengu na katika ulimwengu wa roho unasikika. Amen. Daudi alipoongea Waisraeli wote walisikia. Amen. Unataka kuwa na spiritual power. Power of speech. Praise the name of the Lord. Accept to be an ambassador. Amen. Yawezekana wewe si mtu mkubwa kwa hiyo kampuni unafanya kazi. But if you will be a good ambassador, utakuwa ukisema mambo hapo, watu wanasikia. Na hata wanaanza kukuuliza pasta na wewe si pasta. Wanasema pasta alisema hii kampuni tukitaka vizuri tufanye hivi. Na ni wao naiko hivyo. Ni kwa sababu wewe ni ambassador. May the Lord make you a real ambassador. That way, Bwana asifiwe. Mungu anataka uwe ambassador kwa familia yenu. Hiyo familia uliolewa. Ni kweli iko na shortcomings, kuna vitu haziko sawa huko uliolewa. But uliolewa ndio uwe ambassador na hapo ulete mambo iwe sawa sawa. Lakini si hata ukifika hapo unakuwa wewe ndio ukachero tena. Hello. Alafu naanza kusema hii mama ni mbaya. Ni mbaya aje na umezaa watoto watatu hapo. Utawapeleka wapi? Just be an ambassador there. Amen. Start anza kuomba.
Sikumbuze mwenzako niwaambie vile utafanya. Sema amen. Amen. Hata kuomba. Hata kuomba pole pole. Amen. Na neno la Mungu ni kama nyundo ipasayo, ipasualo miamba. Amen. Your prayers as an ambassador will change things. Amen. Hallelujah. Amen. I believe that our prayers as an ambassador in this area itabadilisha mambo. Amen. Siuseme amen. Amen. Hata wakusanya akawaambia hivi. Nilikusudia kujengea Mungu nyumba mahali yeye atakaa na sanduku yake. Bwana nilikusudia. Pointi ya kwanza tumemaliza, pointi ya pili kusudia. Hebu sema kukusudia. When you are an ambassador, make sure unakusudia mambo mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Because of the kingdom. Daudi alikaa kwa nyumba hivi, alikaa kwa nyumba hivi akasema, si mimi ninakaa kwa state house. Na sanduku la Mungu linakaa kwa hema. I think I am supposed to build a house of God. You say amen? Amen. When you are an ambassador, Mungu anangojea kikui. Ukubuda maogo. Ujaribu, ujaribu kutathmini mambo ni ya ufalme. Amen. Halo, nasikiza. Tumeitwa tuwe mabalozi tutumikie Mungu kwa kanisa, kwa makanisa. Na hii ni moja ya makanisa ile ambayo Mungu ametuweka. Bwana asifiwe sana. Hebu jaribu kufikiria individually. What can you do for the sake of the kingdom? Daudi yeye alitaka kujenga nyumba. Daudi yeye alitaka. Unajua nilijua watu kwa makanisa hawajui kutumikia Mungu. Kutumikia Mungu inakuwa nini? Wacha nitumie example ya Sunday na Sunday. La Sunday tulio hapa tuliulizana hivi ibada ikisha. Hivi ukaniambia tuliulizana tutakuwa na kesha Friday. Nani ataleta maziwa? Tulipo ulizana hivyo, kuna sita alikuwa hapa, alisema iyo mambo la kesha, nitatuma. Amen. Na tukamaliza, nikafanya hivi, na mimi nikafanya hivi. Haya basi, na nikafanya hivi, na nikafanya hivi. Maliza. Na nikamaliza. Nilikuja kujua watu kwa makanisa, they don't know the system, vile mambo utendeka katika ulimwengu wa roho. Daudi alikaa kwa nyumba, akasema, mimi ninakaa kwa nyumba ambayo iko sawa. Lakini sanduku ya Mungu inakaa mahali ambapo si sawa. What can I do? Ukitaka vizuri as an ambassador, jaribu kujiuliza hivi, mimi what can I do to the kingdom of God? Mm-hmm. Kwa makanisa watu wanajua we go to the church to pray things. Nabia Mungu Baba, niongeze kilo 3. Uliza mwenzako wona you great. Kuna mtu anaomba hapa aongeze kilo 3. Kilo 3 tu ana mtu anaomba, Mungu Baba niongeze kilo 3. Wacha kuomba hiyo maombi. Badala ya kuomba hiyo enda ununue ya kuru. Amen. Badala kwa kuna maombi mengine ya waste time. Amen. Si hiyo hiyo ndio wafundisha. Kuna maombi mengine na kuanga ya waste time. Usitaki kuomba maombi kama hiyo ni ku waste time. Badala hiyo wewe unatafuta chakula ile ya kuongeza kilo. Amen. Watu wanajua kwa makanisa huwa tunaenda kuomba peke yake. Na ni vizuri. Tunamwambia Mungu, oh God, remember my family, remember my kids, remember my business. Tunamalize hiyo ibada. Sunday tunakuja tena. Oh God, remember my health. God, remember this church. Na hiyo ndio naomba. Kila siku, oh God, remember our family. Hiyo Sunday inaisha. Mwaka inaisha. Badilisha. Ukiwa mtaka badilisha. Na hiyo maombi tukiomba hivi routine, you find that things are not working. Na Biblia inasema ombeni na mtape. Kama Biblia inasema ombeni mtapewa. Mbona tumeomba hiyo miaka yote na hizo siku zote? Mbona tumeomba? Hii kitu yote. Bwana asifiwe. Kama hivyo ndivyo tunaomba, mbona mambo haitendeki? Bwana asifiwe. Sasa hapo ndio nakwambia mtu wa Mungu, badilisha. Badilisha. Kwa nini ukae kwa kanisa na watu wanasimama kule kwa corridor? Kwa sababu viti imeisha, viti imeisha, viti imeisha. Now you have 2000 kwa mfuko. Si utoe hiyo 2000. Simbo. Daudi alisema hivi, nitakaa hapa na sanduku la Mungu linakaa wapi? Simuongee watu wa Mungu kwani mmenyamaza. Like this. Ninakaa hapa kwa ikulu na sanduku ya Mungu inakaa pale. I will change this. Nataka kujenga nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Please watu wa Mungu, wake up and you know the things of God and how the thing and how the things happens in the kingdom. Bwana asifiwe sana. Unaona hii speaker iko? Unaona hii? Unaona hii hapa? Hapa kuna zaidi kwa siku nyingine. Hapa kuna zaidi kwa nyingine.
ingekuwa hapo, sijui kama kwa nini hapo juu. Auonaji wakati wa kuabudu, auonaji inakuja kusimama hapo na. Sana sana wakati tumeabudu kabisa, kila kitu kinapiga kelele, kitaa inapiga kelele, watu tunabudu na mimi na mimi kusimama hapa. Lima wa. Siwezi kusimama hapa hivi. Siwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sitaki sauti yangu ipotee. Nikisimama hapa inapotea, kwa nasimama hapa ndio hii kitu inirudishie, inirudishie. Sasa kuna sehemu kwa nyingine iko hapa. Nyingine iko hapa. Nao wewe unaroga hapa. Acha niwafundishe maandiko. Acha niwafundishe maneno. Bina na baza. Kuwa balozi. Bwana sipe sana. Kuna siku ambao kule nyumbani kwetu kwa kanisa letu la Ukambani. Kuna siku tulikuwa tunatafuta mahali tutajenga kanisa, tutajenga kanisa maana tulikuwa tumekomboa kwa duka. Bwana sipe sana. And one brother nakumbuka 1999. One brother akasimama akasema, mimi ile shamba yangu iko hapa karibu na sokoni, ninatoa kwa kona, ninatoa kona. Kona ya hiyo shamba, kanisa hiyo yetu ijengwe hapo. Si unakumbuka mahali imejengwa kanisa? Ilitolewa na brother. Hata ni heri ni wafundishe kitu kadogo ambapo hutasahau hata ukienda Mungu. Ndio. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Daudi alikaa kwa nyumba yake akameditate. Akauliza, mimi ninakaa kwa nyumba nzuri na sanduku la Mungu linakaa mahali hakuna sio safe. Aya mandapasanga akasabu ni watu wote akamwambia kujeni. Bwana asifiwe. Let us accept the summoning of the Spirit. Watu wa Mungu. Anybody in this church is for kwa Judas Iscariot. Anybody in this church aliletwa na Mungu kwa sababu ya jukumu fulani. Is for kwa Judas kama Judas anaweza kwa. Ndio kuna wakati nilisikia wanikisema katika kanisa la ndugu zangu Judas. Sijawahi kubali hiyo kwa sababu sijawahi kuandika hiyo kwa sababu. Hiyo ni yao. Ndio mwanzo hiyo inakuwa yao. Sasa hajakubali. Wana lazima kuwa na Judas. Judas alikuwa mmoja kwa hiyo. Sema amen. Amen. What all of us we are here that we as ambassadors tumsimamie Mungu. Mungu aliangalia vile Daudi ameamua hivi. Mungu akamtumia nabii. Akamwambia enda uongee na kuambia Daudi hiyo mawazo yake ni mzuri. Lakini verse 3 na angalie maandiko. Akamwambia enda uambie Daudi hiyo kitu anafikiria ni mzuri. Bwana asifiwe sana. My sister, my brother, tukiwa kwa hii kanisa, Bwana asifiwe sana. Please, usingojeane vitu zingine. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo nasikia tuko crusade. Hebu sema nime. Siku hiyo nasikia tuko crusade. Na unasikia tuko na jeneza ile. Na ile jeneza inashindwa kuweka moto kwa vyombo hivi tuko nazo. Please tafadhali, wewe enda ulete pesa tununue jeneza nyingine. Amen. Hiyo ndio kwa balozi. Tuseme amen. Bwana asifiwe. Usingojee hiyo mambo makali. I'm trying to teach something here. Being an ambassador. Bwana asifiwe sana. Ukiona kukunywa hii maji kwa hii church tumeikunywa sana. Na unataka kubadilisha. Wewe enda tafuta hii elimu wewe. Amen. Tafuta hii matatanga na ndimi. Please hii kitu itakusaidia. Na itakufungulia milango ya kwako. Sio kukaa tu kwa kanisa, tusikae tu kwa kanisa tukisema everything is alright. And now everything is alright, but there are things you are supposed to know in the kingdom. Amen. And how the kingdom works. Bwana asifiwe sana. Unakaa unanyamaza unasema, yes, katika ile kazi ninafanya, mimi. Nikifanya hiyo kazi, mimi. I will do this in the kingdom of God. Na the kingdom of God ni ile makanisa tupo. Kuna watu wako na ujuzi, wa kujenga, and I am one of them. Usikubali kanisa yoyote, hata kama ni ya kwenu, watu wanasumbuka vile watajenga na uko na hiyo knowledge. Please, enda ujenge. Na usitafute ati ujenge upewe pesa, wewe jenga Mungu wa Biblia. Aone. Wachana hii lugha unasikia watu wakiongea kwa dunia, wanasema ati leo tunafanya kazi ya kanisa. Unasikia vile wanaongea vibaya, ati leo tunafanya kazi ya kanisa. Wakisema ni wanaroma alimaanisha, wakisema kwa wanamaanisha anda hakuna kazi. Na kwa sababu hiyo maneno iko duniani, wale watu wako kanisani, hata wao waliamua kazi ya kanisa. Siongee. Ni kazi ya bure. Okay. Ukiendelea na hiyo kazi system, my sister, utapotelea kwa hii shida. Kwa hii dunia. Wacha na hiyo system, hiyo ni lugha ya watu wa dunia. Kazi
kazi ya Mungu haikuangi ya bure. Bwana asifiwe. Amen. Watu wa Mungu nitafanya hii kazi. Hii mimi nitafanya hii kazi kiasi ya kwamba kuna siku moja mzee niliwaambia na ninaambia na siongopani. Nitafanya hii kazi kiasi ya kwamba kuna siku moja nitaifanya na nitoke nimalize kama sasa. Nimalize. Alafu niende nikae chini. Na nikikaa chini niende mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. So David akamwambia nilitaka kujengea Mungu nyumba, lakini Mungu akamwambia hapana, wewe basi. Akamwambia bana si wewe utajenga. So alinikataza. Mungu alinikataza kwa sababu mimi ni mtu wa vita. Kwa sababu mimi ni mtu wa vita. Nimemwaga damu nyingi. Sema amen. Amen. Hiyo pointi tulisoma. Unaona hiyo basi tumesoma. Hiyo basi nilisema sandi mambo yake na zitarudia leo. Bwana asifiwe sana. Daudi alitaka kutumikia Mungu kumjengea nyumba, lakini Mungu akamkataza. Nguza mwenzako umwambie Mungu ukataza watu kufanya mambo. Kila watu ndio wanafikiriaga ati Mungu akiokoka na kila kitu. Kuna vitu mtu anajaribu kufanya lazima anaambiwa na Mungu, wewe huwezi fanya. Na niliwaambia sana, nikawaambia maandiko yanasema Mungu alisema muongo yeyote atanitumikia. Anakatazwa. Mtu anataka kufanya kazi ya Mungu kuhubiri kabisa, lakini kwa sababu yeye ulimi wake hajawahi tena, anakuanga mtu wa uongo. Mungu anamwambia wewe uwezi. Hii kanisa unasema ujenge, hii nyumba unasema ujenge. Wewe unamwona damu sana, wewe uwezi jenga hii kanisa. Uwezi jenga. Atakuwa wewe uwezi jenga mtoto wako. Yatajenga. Wacha niwaambie kwa kanisa letu na narudia mara ya mwisho. Mungu ukataza watu. Katika ulimwengu wa roho kuna sehemu watu hawapitani. Unaona, unajua bana watu, kuna watu kwa makanisa huwa wanaishi maisha ambayo ni mbaya. Crooked life. Mm-hmm. Unakuta Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, huyo mtu anaweza kunywa pombe tano, halafu Sunday anafanya hivi. Na anakuja church. Baada huyo mtu anajaribu kuja kuabudu hapa. Anaambiwa wewe umemwaga damu sana wewe. Hiyo kuabudu ni sahihi. Na sasa hiyo mtu akiabudu anasema jina la Yesu jina, mpaka anafanya kitu hiki. Jina la Yesu ina nguvu. Anaambiwa na roho wewe toka hapa. What? Hebu salimia mwenzako kidogo, salimia mwenzako kidogo, muulize. Hii mafundisho imekupata unalala hapa kudosi. Muulize hivyo. Unasikia kudosi hapa, unasikia kulala. Muulize unasikia kudosi hapa, unasikia kulala. Daudi alikatazwa, akaambiwa hii nyumba hauwezi jenga. Please my brothers and my sisters. When we are serving God, we don't serve God in the church. We are not ambassadors in the church only. We are ambassadors anywhere. Otherwise, mtu akiamua kujenga nyumba anaambiwa wewe, hiyo nyumba huwezi jenga. Hiyo vitu unataka kufanya siwezi kubali, kwa sababu ya zile maisha unaishi. Bwana asifiwe sana. Everybody, make sure that you are an ambassador mahali unaishi. Bwana asifiwe sana. Akasema Mungu alinikataza, pastor inasema. Akasema Mungu alinikataza kwa sababu mimi ni mwanajeshi na nimemwaga damu nyingi sana. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli alinichagua mimi miongoni mwa jamaa na baba yangu. Ndio hiyo sasa. Okay. Hapo ndio unasema milele. Alinichagua mimi miongoni mwa jamaa ya baba yangu. God alimchagua Daudi miongoni mwa jamaa. Angalia hapa mtu wa Mungu. Mungu ndiye huwa anachagua is ambassadors. Na wale ambao ni mabalozi wake katika jamii ya baba yako. Majama. Si kwa jamii ya baba yako kuna watu hawajaokoka. Mpaka sasa. Si kwa jamii ya baba yako maisha kuna watu mimi hawajatoa Mungu sana vile unajua. But God has chosen you. Hebu sema Mungu amenichagua. Daudi anasema Mungu amenichagua. Mungu amenichagua katika nyumba ya baba yangu. Verse 5 inasema na katika nyumba yangu Mwenyezi Mungu amenijalia wana wengi na miongoni mwa hao wote amenichagua Solomon mwanangu aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wake Mwenyezi Mungu. God has chosen David. Na tena amechunguza, amechagua mtoto wake anaitwa Solomon akalie. Akalie hapo watu wa Mungu niwaambie. Ndio tuwa mabalozi ni kuchaguliwa, tulichaguliwa tukaokoka. Miongoni mwa familia yetu Mungu aliniokoa. Na wacha niwaambie, mimi ni mmoja wa wale watu waliokolewa kwa nyumba ya mama yangu wa kwanza. Wengine wewe ndiye mtu wa kwanza kuokoka kwetu. Na kana hiyo ni usambi. Yes. Wale watu waliokoka wa kwanza huwa wanasafa. You suffer a lot. Wewe ni heri ujifunge mshipi. Ha! Amen. But all you know,
God has chosen us. All in all, Mungu amekuchagua. Si useme amen. Mungu amechagua familia yako iwe kanisani, sema amen. Mungu amechagua maisha awe kanisani, sema amen. God has chosen me. Romans chapter 9 verse 12. Na usifunge hapo, weka kalamu. Weka kalamu hapo tumeshika. Uchaguzi wa Mungu huwa unategemea Mungu, sio vile watu wanataka. Si useme amen. Na ukiona mtu ameokoka wa kwanza kwa familia yao kama ni kuokoka, Mungu ameona ule mtu hawezi backslide kwa sababu ya kuwa persecuted. Kama nimetaka leo kwa Bwana sikio. Haleluya. Bwana, zile zingine ni zawaya. Bwana sikiza. Sikiza. Mungu anachagua vile anataka. Tunaongea kuhusu abasada, kuwa abasada. Mungu alikuchagua my sister. Hata kama uhubiri kama pasta, hata kama uimbi kama wale watu wengine, eh? God has chosen you. Si useme amen. We are reading Romans chapter 9 verse 12. Praise God. Na usifunge hapo, tunasonga. Nisonge hiyo basi hapo. Naongea kuhusu kuchaguliwa. Others have this right support from you. Ah, Romans. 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 Rebecca aliambiwa kwamba yule mtoto wa kwanza atamtokea yule wa nyuma. Hivyo uchaguzi wa Mungu unategemea jinsi anavyoita anavyoita mwenyewe. Ndio hiyo. Na si matendo ya binadamu. Uchaguzi wa Mungu. Daudi anasema Mungu amenichagua kwa kabila ya baba yangu. Na tena amemchagua Solomon amujengee nyumba. So kitabu cha Romans kinasema uchaguzi wa Mungu unategemea vile yeye anataka. Na sio vile watu wanataka. Can I say something? Yes. You know this church? In this church kuna watu ambao Mungu amewachagua akawapatia neema kuliko wengine. Na tunastahili kukubaliana hivyo. Kwa makanisa kwa sababu ya watu kutojua, kuna watu mtu akianza kuimba hapa, kuna watu akianza kuimba hapa, utasikia mbingu inashuka. Bwana asifiwe sana. Ukiona watu kama hao, wewe waachilie, Mungu ndiye amewachagua. Amen. Ukisikia ninahubiri na watu wanabarikiwa, wachana na mimi. Amen. Ni uchaguzi wa Mungu. Amen. Sasa katika uchaguzi wa Mungu, Mungu amekuchagua. Nasema Mungu ametuchagua. Nasema Mungu ametuchagua. Akasema Mungu amemchagua Solomon amjengee. Bwana asifiwe sana. Niabaki na hapo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndiyo Solomon awe ambassador. We are reading verse 6. Mwenyezi Mungu. First Chronicles. Mwenyezi Mungu aliniambia Mwenyezi Mungu aliambia aliniambia mwanao Solomon ndiye atakayenijengea nyumba na nyua zangu. Kwa maana nimemchagua yeye awe mwanangu. Mimi nitakuwa baba yake. Hapo. Ni hapo. Nitauimarisha ufalme wake milele ikiwa ataendelea kuzishika kwa dhati amri na sheria zangu kama anavyofanya leo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Mwenyezi Mungu akaniambia mwanao Solomon ndiye atakayenijengea nyumba kwa nyua zangu na kwa nyua zangu, maana nimemchagua. I have chosen Solomon. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hebu nipungie mkono wangu wa Mungu. Haleluya. Amen. Nasema katikati ya wamama wale walio katika dunia hii, Mungu amekuchagua uwe mama wa Mungu. Amen. Katika wazee wale wako kwa dunia hii, Mungu amekuchagua uwe mama wa Mungu. Amen. Katika vijana wale wako kwa dunia hii, God has chosen you. Ndiyo mwakilishi. Solomon alichaguliwa ndiyo ajenge nyumba ya Mungu. Lakini sisi tumechaguliwa that we may serve in the kingdom. But, and now I will establish. Watu wabibili ya Kiingereza, zinasema hivyo. I will establish his kingdom. God, Mungu anataka kuestablish maisha yako kiroho. Sema amen. Mungu anataka kuestablish maisha yako kiroho. Nikauimarisha ufalme wake. God, Mungu anataka kuestablish this church, kuimarisha hii kanisa. Lakini iko na masharti, please. Biblia ya Kiingereza, verse 7. Iko na masharti tafadhali. Nimesema na
will establish his kingdom forever if he is unswerving in carrying out. If he is unswerving. Angalia hapa. Wajana Biblia waje tusome hii peke yake. Angalia hii. I will establish his kingdom forever if he is unswerving in carrying out my commands. Ikiwa atayashika maneno ya injili. Hapa ndio tunaangukia mtihani tukiwa kwa makanisa watu wa Mungu. We want to see the power of God ya kutusaidia kujenga hii hekalu. Sinisomo. But we don't want to live if he will. Kama atakuwa mwangalifu kushika. Ikiwa ataendelea kuzishika kwa dhati amri na sheria zangu kama anavyofanya leo. Niko na time moja nipasopaso hiyo maandiko simuniruhusu. Ikiwa atakuwa atashika kwa maandiko, atashika kwa uaminifu. Kwa dhati. Sasa ngoja nikuoneshe makosa yetu kwa makanisa. Na ndiko unajua. Unakuta kwamba Mungu alisema waombee watu wote na uwabariki wale wa wadhulumu na msiwalaani. Si alisema hivyo Yesu akufundisha? Lakini sisi kwa makanisa hatutaki kushika kwa dhati. Hatutaki kushika hiyo kwa dhati. We are in the church lakini we don't pray for people. Kwanza wale ambao wanatudhulumu tuliambiwa tuwaombe. Sikizi kuna introduction ya mafundisho kwa makanisa. Wale watu wanatukosea tunawaua by fire. Die by fire. Hao wili wanakuambia utazika utaenda mazishi yao. Utaenda mazishi yao. Enda umdedicate tu. Unajua jina ya adui yako. Umdedicate hapo kwa madhabahu. Ama mna yao manisi wa Kenya. Ama nini si wakenda? Wacha nijaribu kuwafundisha hii kitu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema if kama nitaimarisha ufalme wa Solomon. Lakini lazima ikiwa endelea kuzishika kwa dhati amri na sheria zangu kama anavyoshika leo. Sasa sisi hatutaki kushika amri za Yesu. Amri za Yesu zilisema hivi, amri za Yesu nisikie. Soma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana. Amri za Yesu zilisema adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Bwana asifiwe. Akikulazimisha kubeba mzigo kilomita moja, mbebe kilomita mbili. Akichukua koti yako, mtolee shati umpatie. Hayo ndio mafundisho ya Yesu. Yaani kana ninashangaa kwa nchi yetu ya Kenya. People are killing people in the churches na maombi. Sema watu wanaendelea kazini ndani. Mpaka mtu anafunga macho na hapo kesha mzima. Usiombe maombi ya hiyo kesha, unachoka, unachoka bure. I'm telling you, hayo mafundisho unasikia. Na si tukayakaa. Tuko mwaka gani? Si ukayakaa mpaka 2028. Utakuja kuelewa ile kitu nilikuwa nawafundisha. Tukiwa dhika, nilikataza watu kuhubiri injili fulani. Mimi tu. Nikaambia watu kwa makanisa, wacheni kuhubiri injili namna hii. Injili haizali kuhubiriwa namna hii. Wakaona kama ni mchezo. Saa hiyo injili ilikuwa inahubiriwa sana wakati huo. Saa hiyo huwezi kuhubiri. Kwa sababu watu walijua ukweli. Hii uongo unaiona kwa makanisa. Kuna makanisa watu watajua ukweli, waachane nao. Amen. Uta watu wazi ya ni uongo utafundishwa. Bwana asifiwe. Lakini mimi niliamua. Kuna wakati wale niwaambie hiyo nilikataza watu. Usiende kuuliza pasa ni injili gani unataka. Wakati uliokoka tukaanza kuhubiri, kuna watu wa ndugu na wandada walianza kuhubiri. Na mpaka leo kama unahubiri kwa wajenga hii njini. Hiyo si njini. Kuna watu wanahubiri wakienda kwa madhabahu hivi. Hapa. Na usikuje kuhubiri kwa nasikia kusimamisha. Lakini nitakwenda kwa ofisi. Tukiwa wawili. Sitakuaibisha hapa. Amen. Ndio unasikia nikisema mwezi huu tarehe 23 nitakuwa na mafundisho la viongozi na waongozi. Fundisha the way you are supposed to preach, the way you are supposed to lead, the way you are supposed to do things. Watu walikuwa wanahubiri wanasema hivi. Tatizo. Wanasema Mungu atakubariki. Atakuinua. Atakuimarisha. Atakufanya uwe tajiri, utapata pesa nyingi. Nikawaita nikawaambia wacheni kuhubiri injili. Nikawauliza tu simple question. Nikawauliza, sasa nyinyi mmezoea kuhubiria watu ati Mungu akiokoka ni kubarikiwa tu na pesa. Na umebesi injili yako namna hiyo. Sasa ndio kuhubiri unahubiri tu Mungu atakubariki, utakuwa na pesa na utainuka. Nikamuuliza, siku ile utaenda kuhubiri Runda. Niliuliza tu simu kwesho.
Nikwambie nini mnahubiri hii injili kwa sababu mko kwa ghetto. Na wale watu mko kwa hapa ni maskini. Sasa mmebezi injili yenu kwa mendali kila vitu na umaskini. Kwa mimi hii si gospel. Siku hiyo utaenda kuhubiri Runda. Utashindwa kuhubiri. Kwa sababu wale watu watakuja kwa hiyo mkutano. Watakuja na mbenzi na viti. Na wewe umezoea kusema utabarikiwa. Utamaliza kuhubiria kubarikiwa wakwambia. Unataka kukumbatia nini? Na wao walikuwa wanahubiria hapa mbele unaweza kuhubiria watu. Mtakatifu mtainuliwa. Wacha kuhubiri injili za ileo. Amen. Hubiri universal gospel. Kiasi ya kwamba hata wale wako na mali wakisikia watasema hiyo ni injili. Amen. Na wale ambao wana chochote wakisikia watasema hiyo ni injili. Lakini kama utapesi injili yako kwa maskini, acha tukimaliza hivi leo. Tukimaliza hivi bado utakuwa milionea. Tukimaliza hivi bado utakuwa milionea. Si useme amen. Amen. Utakuwa milionea wapi? Aje. Mumepotea kwa kamba hapa tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndio tunazapotelea baraka hapa. Niliambia watu wacheni kuhubiri hiyo injili tafadhali. Kuna siku utaenda kuhubiri mahali kuna matajiri wengi. Wacha kuzoea kuhubiria watu ukiwaambia ati kuokoka ni kubarikiwa, kubarikiwa. Uta uhe. Watakuja kwa mkutano wasimamishe magari hivi. Hivi, hivi. Na wewe ndio message, wewe ndio main speaker. Umeandikwa kama umeomba kwa boss kama hivi. Ati main speaker ni nani? Si useme jina lako. Boss yuko na picha yako na jina lako. Wewe ndio unahubiri. Na mahali umeenda kuhubiri wanakuja na private jet. Na wewe umezoea kuhubiri injili ya ngeto. Ati Mungu ndio kama mtabaki. Ndio kama mtabaki. Hiyo siku hiyo utachanganyikiwa mbele ya watu. Unajua watakuwa wakikaa mbele yako kwanza wanaangalia miguu yako. Angalia hapo. Wakikusikiliza utaona wameongelea miguu hiyo. Alafu wanajisikia. Na wewe unazoea injili wewe. Am I what making sense? Yes. Maneno yangu yana make sense. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka kuambia watu wa Mungu. If you want to be an ambassador of Christ, hallelujah. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi alimchagua Solomon, ama Mungu alimchagua Solomon. Solomon ajenge hekalu la Mungu. Kwa sababu yeye alikuwa ni balozi na akasema nitaimarisha ufalme wake. If sema hivi. Hii maneno yote unasikia nikiwaambia hii story zote ni hivi tutashika maagizo. Amen. Yesu alisema wale ambao wanatudhulumu tuwatakie baraka. Please mtu wa Mungu badilisha hii akili ya kuombea watu mabaya tukiwa makanisani. Hata wale wachawi wachana na wao. Hiyo sio gospel. Waombee wabadilike. Bwana asifiwe sana. Amen. Injili nyingine ambayo nitaimarisha ufalme wake ikiwa atashika. Hii sasa tusimame. Hii sasa ni kwa bila kuja kwa sasa. Bwana sifu. Kuja kwa sasa. Nenda kwa Mungu. Bwana sifiwe. Amen. Nitaimarisha ufalme wake if ikiwa atashika maagizo yangu. Bwana sifiwe sana. Amen. Yesu mama ndio. Ikiwa ataendelea kushika kwa dhati amri zangu na sheria zangu kama anavyofanya leo. Ikiwa ataendelea kushika another gospel uache kuhubiri. Tuache kuhubiri nini sisi watu tunaimba kuhubiri. Wacha kuzoea kuhubiri injili ya wale wanaokuroga. Wachawi hiyo injili. Hiyo injili tukifika 2028 haitakuwa na value. Amen. Bwana sifa sana. Ama waje 2028. Hebu niulize hivi. Sima sisi za wao ulikuwa pale ile siku. Tulikuwa na mbuyu, tuliona na leo. Sasa sisi Afrika nzuri Kenya, tuko na shida sana hapo. Sisi huko Kenya tumezoea kuhubiria watu. Wachawi wote Mungu atawamaliza. Wachawi wote Mungu atawamaliza. Na watu wanazoea hiyo injili. Hebu niulize my brothers, wakati mlango utakufungukia uende America. Hebu nipatie state moja ya America. Richard, state moja ya America. State. Washington. Siwe ni mubi. Lazima tumezoea kuhubiri hapa hata ati wachawi hiyo ndio gospel. Alafu uende America. Mlango ikufungukie tu uende America. Ukute wazungu hapo.
utaanza kuambia wachawi gani? Wazungu. Ukimaliza kuambia, wanakuambia we believe some things are superstitions. We don't believe in this thing. We believe that these things are superstitions. Na sisi Afrika huku, that is the gospel. Utakuta kuna injili tunaweza hubiri, unakuta ni ya kwetu tu peke yetu. Hatuwezi kuipeleka South Africa. Hatuwezi kuipeleka Finland. Ninaongea kama ninafundisha ubi, yani ubi. Hata siongei kama na ubi kwa sandi sana. Bwana asifiwe sana. Ni ana some things tunastahili kuelewa. Sasa sasa unaniambiwa ikiwa atashika maagizo yangu. I saw niliona maandiko kitabu cha Jeremiah 15. Hebu fungua. Jeremiah 15 verse 19. Niliona maandiko kwa na tunamalizia hapo. Hiyo saa ingenikadanganya hapo. Kama sikio saa. Amen. Hiyo saa ingenikadanganya. Unajua ilikuwa inaniambia mimi saa 6 na roho. Ah, tujamaliza hapa, usifunge hapa. Bwana sikio sana. Jeremiah chapter 15 verse 19 to 21. Alafu tunamalizia hapa. So Mungu akamwambia, Daudi akamwambia Waisraeli, Mungu alimchagua Solomon ndio amjengee nyumba. Ikiwa atashika. My sister, kama utashika neno la Mungu vile linasema, na tuache kasumba ya hii ambayo tunamtandao. Kama neno linasema tupende maadui zetu. Ah, usijaribu kukompromise hapo. Wewe penda maadui. Bwana sikasa. Hebu sasa hiyo Jeremiah, hiyo ni moja ya neno niliona hapo. Mwenyezi Mungu akajibu. Bwana Mwenyezi Mungu akasema, Kama ukinirudia, nitakurudishia hali ya kwanza. Nitakurudishia hali yako ya kwanza. So the keyword hapo ni kurudia Mungu. Amen. Kanisa limeacha Mungu, liliacha Mungu kitambo. Nawe utanitumikia tena. Ukinirudia nitakurudishia hali yako ya kwanza na utanitumikia. Amen. My brother, you can serve God again. My sister, you can serve God again. But nobody can serve God akiwa hajamrudia. Hello. Amen. Next verse. Kama ukisema maneno ya maana. Kama ukisema maneno ya maana na sio ya upuzi. Hebu fikisha hapo. Kama ukisema maneno ya maana na sio ya upuzi. Useme upuzi ya Kiswahili, sema upuzi ya kitamu. Upuzi. Yaani mna unaamini Biblia ni neno la Mungu. Amen. Nani Solomon anaambiwa? Solomon anaambiwa, I will establish your kingdom. Ikiwa utaachana na siunge. Useme sheria, soma hii tunasoma sasa. Solomon, nitaestablish ufalme wako. Hapa utasema mambo ya maana na uwache hiyo upuzi. Kama tunawaje hiyo upuzi tunakuanga nayo. Yaani kuna watu wanakuanga na upuzi. Vile tumehubiri injili na injili yenyewe atuishi hiyo injili. Amen. Vile tumeabudu na kuabudu yenyewe atuishi hiyo kuabudu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ya reading Jeremiah, tunasoma Jeremiah chapter 15 to verse 20 sasa. Rudia verse 20. Mbele ya watu hawa. Malizia basi hivi kwa. Kama ukisema maneno ya maana, ukisema maneno ya maana na sio ya upuzi, basi utakuwa msemaji wangu. Kama utasema maneno ya maana na sio ya upuzi, na utanirudia, utakuwa msemaji wangu. What are we talking about? Ambassador. Amen. Kuwa ambassador. Fikisha. Kuna mtu alikuwa anafanya wa Machakos. Unamkumbuka? Kuna mtu alikuwa anafanya wa Machakos. Kafa na wamechapa. Alikuwa ni kwani? Ongea. Unajua kabla hajakuwa gavana, alikuwa anafanya kazi gani? Sportsman. Alikuwa nani? Sportsman. Aha. Yaani serikali ikitaka kuongea yeye ndiye alikuwa anaongea. Hapa maandiko inasema tukiacha maneno ya upuzi tutakuwa wasemaji wa Mungu. Ungetaka kuwa msemaji wa Mungu kwa hiyo familia yenu? Basi wachana na upuzi. Tungetaka kuwa wasemaji wa Mungu huko Kayole Matobei. Simuseme. Haya tuanze na upuzi. Amen. Niliona hiyo maandiko nikaandalani kwa Biblia yangu. Bana sikio. Hadi niweza kuwa spokesman wa Mungu. Kwa familia yetu. Niliona hiyo nikasema kwanza familia ya mama yangu. Ile mama mwingine ile kama tulienda umejumuka.
nilisema kwa hiyo mboga I am the spokesman. Na nilisema wakiwa wajui mpaka leo wakaanza kujua. Amen. Bwana asifiwe. Amen. You can be a spokesman of God. We can be a spokesman of God. Lakini haiwezekani tukiwa tunaishi maisha ya upuzi. Kiswahili. Tukiwa tunaishi maisha tu ya upuzi. Maisha ya upuzi unaona kama ni Bwana asifiwe. Tabia mbaya sio za kiungu. Tabia ambazo sio za kiungu. Niliwaambia Sunday niliwaambia kuna shida kwa familia. Kuna shida kwa familia. Na ndio sababu nilianza kwa hiyo point. Kama kuna kitu ngumu ni kukusanya watu pamoja. Family, kukusanya family pamoja. Kuna shida. Mambo ya upuzi imejaa ndani ya watu, ndani ya familia za watu wa Mungu. Ndio nikawaambia wandugu wananyamaza tu hivi kwa sababu ya kuumia ndani. Na ndio nikawaambia my brothers ni kwa hapa church, my brother. Msijaribu kuumia kwa mboga. Unasikia kuna chama inaitwa ya Women Rights. Ushasikia moja inaitwa ya Men Rights. Men wanaumia. Kuna maendeleo ya wanawake. Ushasikia maendeleo ya wanaume? Ndugu usijaribu kuumia. Ukiona mambo si sawa wewe ongea. Ujawahi ona kibadiliko ile mambo kanisa linaandika kuzusha. Ndio yeye anakastika kana kwa gari kana lazima kuzusha. Yaani tu sauti usikubali ndeleba aendeshe gari. Zusha. Naambiwa zusha. Angalia kwa gari kuna hiyo siku. Kwa hivyo wadugu. Zusheni. Zamani ndio watu tulikuwa tunaambiwa watu walikuwa zamani tulikuwa tunaambiwa watu wanakaliwa chapati. Sasa leo wakaliangwa chapati, wanakaliangwa kitu. Hakuna kukaliwa chapati ni kitu. Sasa unaangalia unasema unamaanisha nini? Ninamaanisha tukiacha mambo ya upuzi. Waanza kuwa wasemaji nawe. Alafu hao watu watakuja kujumuika nawe. Watu watakuja kwa biashara yako. Wala sio wewe utakaye kwenda kwao. Watu watakuja kwa biashara yako kulisha. Umemaliza? Wanakuja kwa ndio ndege. Ndio ni ndege. Makara. Ndio ni ndege. Watu watakuja kwako. Niliona hiyo kitu nikasema, "Oh, kwa hiyo watu watakuwa wanakuja kwako." Ndio hiyo nao mpaka leo wanakuja kwako. Watu nimekuja wapi? Kwako. Amen. Unaweza kuwa msemaji na ukiwa msemaji wa Mungu watu watakuja kwako, na sio kuja kuhubiri peke yake, kwa sababu unawahubiria wengine, wanakuja wanakuletea zile vitu unataka. Tuseme amen. Kuna mtu anazochukua neno lako kwa mfuko. Bwana asifiwe. Ukifuki they will come, yako ni ya Kiingereza, they will come. Watu watakuja kwako. Kuanzia leo watu waje kwako. Na hilo linahakikisha wewe ni msemaji wa Kristo. You are an ambassador. They will come. Customers, hebu sema customers. Customers. They will come. Tenda za job zitakuja. Lakini tulisema tujaze ibada. Sijui kama ni kwanza ibada na ni kwanza kesho. Bwana zikweza. Tenda. Mungu huwa anapea watu tenda za kazi. Niliwaambia siku moja, unahitaji tu kupewa order na shule ngapi? Tatu za kupeleka mchele. Sabodi. Siuseme amen. Unahitaji tu kupewa order tatu, shule tatu kupeleka mchele ya wasichana ya bodi. Ukipeleka hizo order tatu shule, isha. Wewe na shida mumeachana. Ninajaribu kukatakata hii maandiko ndio kila mtu aelewe. Bwana asifiwe. Kuna dakika siku hapa zimebaki. Ninasema hivi. Watu hao watakuja kujumuika na wewe, sio wewe utawaendea. Alafu the next portion ni kwamba mbele ya watu hawa nitakufanya ukuta imara wa shaba. Mbele ya watu hawa nitakufanya kuwa ukuta imara. Imara wa shaba. Eh. Watapigana nawe lakini hawataweza kukushinda. Maana mimi niko pamoja nawe kukuokoa na kukukomboa. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Bwana asifiwe. Mimi. Ni nani amesema? Mwenyezi Mungu. Mbele ya watu hawa
Hebu sikiza, kuniuliza swali hapa, kuna mtu swali kwa kuuliza. Kuna mtu kwa hii chati leo, unaweza kuwa kuna siku moja kwa familia yenu, mahali umezaliwa, mahali umeolewa, kuna siku watu walikuinukia bure. Maybe your sister or your brother or your parents wakainuka tu wakawa kinyume chako. Na si ati ulikuwa umefanya mambo mabaya. Ama mahali unafanya kazi, wafanyikazi wenzako walijaribu kuingililia vitu kama hizo. Kuna mtu acha experience vitu kama hizo? Kwa hii kanisa saa hii leo, Bwana asifiwe sana. Chukua hiyo neno. Amen. Inasema mbele ya watu hawa nitakufanya ukuta ambao ni very strong. Wow, imara wa shaba. Ni kweli kuna siku they were against you, but the Lord will make you a fortified wall. Amen. Kiukuta ambacho hata wakijaribu kukizunguka hakiwezi anguka. Amen. May that grace come upon you. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. They will fight you. Watapigana nawe lakini hawatakuweza. Watapigana na wewe, wataendelea kushinda. Wataendelea mimi ni pamoja nawe. Wataendelea kupigana na hii kanisa. Amen. Watapigana na hii kanisa. They will fight. Amen. But my God of this Bible amesema hawata nishinda. Amen. Kwa hivyo sikiza. Coming Sunday kama Yesu atakuwa hajarudi, I will be here preaching. Amen. Next year Yesu asiporudi, I will be here praying. Amen. Next year, si nimeahidi kitu ya 2028. Yesu asiporudi, wakati injili fulani zitakuwa zinaisha nguvu. Amen. I will be there, kwa sababu inasema they will fight me, lakini hawatanishinda, bali mimi nitawashinda. Amen. Si uchukue hiyo neno ni lako mtu wa Mungu. Amen. Hii neno ni lako mtu wa Mungu. Amen. Ya kwamba kila nguvu ambazo zinapigana na maisha yako, familia yako, watoto wako, kazi yako, hazitakushinda. Katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Watapigana na wewe, tunamalizia. Watapigana na wewe na hawatakushinda. Kwa sababu Bwana Mwenyezi Mungu amepigana nawe lakini hawatakuweza kushinda. Maana mimi niko pamoja nawe. Kukuokoa na kukukomboa. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Imeisha. Bwana asifiwe sana. Bwana pekuana. Soma hiyo pekuana ndio nataka. Nitakuokoa mikononi mwa watu waovu. Nitakuokoa mikononi mwa watu waovu. Na kukuokoa makuchani mwa wakatili. Na nitakutoa kwa makucha ya watu wakatili. Amen. Please, hata tukitoka kwa ibada, hata tukienda nyumbani. Amen. Ninataka tena uchukue nafasi, uchukue Biblia yako. Iko kwa simu ama umebeba. And you repeat that scripture pole pole kuanzia verse 19 mpaka 21. Amen. Na ukimaliza unasema that is my portion. Amen. Hiyo ndio urithi wangu. Amen. Kwa sababu I am an ambassador. Amen. Sasa hapo ndio Solomon alikuwa anambiwa, if ikiwa atashika maagizo yangu, I will establish his kingdom. Amen. Yesu anataka ku-establish waubiri wale wa kweli. Yesu anataka ku-establish waubiri. Semeni amen. Bwana asifiwe. Amen. Unajua kitu kimoja, mimi sijazoea na mnajua. Mimi sijazoea kusema nikisema Bwana asifiwe. Amen. Mimi ni kuongea ninaongea. Kwa hiyo unastahili kusema amen. Huko katikati. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Solomon, God wants to establish his kingdom. Lakini kwanza lazima ashike maagizo. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ndiye alitoa amri akasema, leteni ngalani mwangu zaka kamili. Maagizo. Nita establish ufalme wa Solomon. Mm-hmm. Ikiwa atashika. Lakini kwa makanisa sasa tumesoma. Mm-hmm. Injili ukihubiriwa hivyo, watu kwa makanisa wanasema basi anataka pesa. Anataka sana. Paul aliambia watu wa Filipi, akamwambia sio kwamba ninataka kitu, nataka hizo hazina yenu. Amen. Let me tell you one thing. Unaona hapa hii kanisa Mungu alitupea. Baraka zetu sisi sote ambao tuko kwa hii kanisa zimejificha. Lakini namna ya kuzipachukua ndio shida. Amen. Ndio hatuelewi maagizo. Bwana asifiwe. Amen. Niliwaambia siku ile nyingine nikimwambia, siku hizi watu wanasemanga
mafundisho ya kutoa fungu la kumi ni mambo ya sheria. Sisi hatuko ndani ya sheria, tuko kwa neema ya Kristo. Wewe tithing haikuletwa na sheria, niliwaambia na narudia, tithing ililetwa na mtu alikuwa anaitwa Ibrahimu, baba yule wa imani. Na Ibrahimu wakati alikuwepo, hata Musa mwenyewe hakuwepo. Yule Musa alipewa sheria kwa mlima, hakuwepo. Siku hiyo Musa alikuwa huko kwa miguu ya Ibrahimu. Tuseme amen. Amen. Turudi ile verse, Korani kwa sudi, tunamalizia. Nitaestablish ufalme wako na watapigana na wewe, maroho itapigana na wewe, mapepo itapigana na biashara yako. But they will never defeat you. Wacha niseme na sauti ndio useme amen. Ninasema nguvu za giza zitapigana na familia yako, but they will not defeat you. Amen. They will not defeat you in your business. Amen. Mapepo haiwezi ikanizuia kuhubiri huku Kayole matopeni. Amen. Simunisemee amen, hiyo ni yangu. Amen. Ninasimama na hiyo maandiko. I will stand with that scripture. Amen. So usisuliwe na watu wa kwenu Muranga na historia za Muranga. Ati Muranga hiyo kijiji yenu ilikuwanga na wanyanya wazee wachana. Wachana nao. Sema amen. Amen. I am tempted to repeat, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa kwa kesha, sitarudia. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu aliambiwa uzao wako utamiliki milango ya maadui zao. Na sisi ndio uzao wa Ibrahimu. We are reading verse 9. First Chronicles tunamalizia hapo. First Chronicles chapter 28 verse 9 na 10. Hatunamalizia hapo, tunamaliza. God bless. Let us be on verse 9. Nawe Solomon mwanangu, mjue Mungu wa baba yako na umtumikie kwa moyo wako wote na kwa nia dhabiti. Soma hiyo basi, nikana kwamba hujawahi soma neno. Yeye Mwenyezi Mungu huchunga mioyo na huchunguza mioyo na anafahamu mipango na fikra za binadamu. Aha. Ukimfuata yeye, ukimtafuta yeye, utamwona. Lakini ukimwacha atakutupilia mbali milele. Basi ujihadhari na kukumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu amechagua wewe umjengee nyumba ya ibada, uwe hodari ukatende hivyo. Sema amen. Amen. Na Daudi situkianza alipokusanya hiyo maneno, Solomon anaambiwa mbele ya watu wote, si aliwasapo ni wakuje, akamwambia Solomon, sikiza Solomon. Sasa sio Solomon, sasa ni basi mchiso na watu wale wako pale. Umjue Mungu wa baba yako, umtumikie kwa moyo wako wote. Amen. Na kwa nia thabiti. Bwana asifiwe. Amen. Hebu niwaulize watu wa church. Wakati tunakuja kwa hii church, tunafanya mambo yote kwa hii church. Huwa tunaifanya kwa moyo wote na kwa nia thabiti. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna watu hufanya mambo ya ufalme wa Mungu, lakini sio kwa moyo wote na sio kwa nia thabiti. Hello. Amen. But ikiwa hii kitu kitakuwa kwa moyo wako when you are serving God, you are a real ambassador. Amen. And God will establish you. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yeye Mwenyezi Mungu huchunguza mioyo ya binadamu na anafahamu mipango na fikira za binadamu. Yeye Mungu anachunguza mioyo na fikira za wanadamu. Kwa hivyo leo anachunguza fikira yako, anachunguza moyo wako, anachunguza moyo mioyo yetu na anajua fikira zetu zote. Okay. Nasema ukimtafuta yeye utamuona, lakini ukimwacha atakutupilia mbali milele. Basi ujiadhari, kumbuka kwamba mimi Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe umjengee nyumba ya ibada. Uwe hodari na utende hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Hebu funga Biblia. God has chosen us, na akatufanya mabalozi wake, ndio tuwa wasemaji wake, in our families, the places ambazo tunaishi. Kwa hii kanisa Mungu anatafuta ni akina nani watakuwa wasemaji wake. Bwana asifiwe sana. But the book of Jeremiah inasema ndiposa tuwa wasemaji wa Bwana, lazima tuache maukuu, tuache upuzi fulani, alafu tusimame. Yeye wao watapigana nasi na hawatashinda. Bwana asifiwe sana. Na yeye atakutetea. Nataka usimame katika kata na stani. Nataka tusimame. Tumalizie hapa. Mungu alituita ndio tuwe mabalozi katika ufalme wake.
aliyeagiza kwanza kwanza. Daudi alikaa baada hivi akasema, mimi nataka nijenge nyumba ya Mungu. Mimi nataka nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Anytime you find yourself in the church like this one, hallelujah. Jaribu, jaribu kuwa na nia. Alidhamiria kwa moyo wake, nataka kujenga nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana aliye hapa. Kalenda kwa mbele. Unaona hii? Unaona hii kitu unaona hapa kio? Kuna mtu alienda akanunua akaleta. Hiyo. Bwana asifiwe sana. Unaona hii meza hii? Hizi vitu si kununua hiyo. Hii meza hii si kununua hiyo. Ilienda ikanunuliwa na mtu akaleta. Na wakati alileta hapa hakuna kitu kilimpatia hiyo. Nilimwambia tu Mungu akubariki. When this thing ilileta hapa hakuna kitu nilileta. Nataka jaribu kusema kama kuna mahali uko na plot mbili, enda ulete moja. Simsema nime. Kama kuna mahali uko na plot mbili, tafadhali enda ulete moja tu. Praise the name of God. Every time you see demand in the kingdom of God, toa mali yako. Toa pesa zako. Hiyo ndio serving in the kingdom. Na usingojea wakati ule tutakuwa na mabilioni ya mali. Katika ile level huko, in that level ambayo huko, praise God. Are we together, church? In that level ambayo huko, serve God, my sister. Serve God, my sister. I say serve God. Alafu utaona vile Mungu ataanza kukuinua from one glory to another. From one glory to another. Unakuwa basada, na Mungu anakufanya balozi wake, unakuwa usikio pressure ya uchumi kubana. Uchumi kwa tuza. But wale ambao wanamwamini Mungu na wanasab God, they operate na currency ya kiroho. Simuseme ime? Yeah. We operate na currency ya kiroho. Sio currency ya kiroho. Sio dola na sio shilingi. We operate na currency ya mbinguni. That God will make sure I'm a pathway for biashara.